Ninawakaribisha tena ninyi mlioko hapa na wale wanaoabudu nasi masafa ya mbali mahali duniani kote. Hii ni Kwaresma. Kwa hivyo ninakukaribisha wewe uliyepata neema ya kuabudu pamoja nasi hapa. Mungu akupe neema ya kuwa pamoja nasi pia katika darasa letu la dakika 40 asubuhi ya leo. Mada tunayoijadili na inayotuongoza katika Kwaresma hii ni kutoka misimu mpaka kusudi. Kutoka misimu mpaka kusudi, from seasons to reason. From seasons to reason. Neno kuu linalotuongoza ni kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 3 mstari wa 1. Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na kwa wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Lakini pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 3 mstari wa 19, Biblia inasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana. Na tunaangalia juu ya falsafa ya maneno mawili, yaani kusudi na msimu, au misimu na kusudi, seasons and reason. Tunaangalia theolojia na falsafa ya maneno hayo mawili katika kipindi hiki cha Kwaresma, lakini tukiwa na dhima kubwa ya uponyaji wa ndani. Uponyaji wa ndani, yaani inner healing. Asubuhi ya leo tunaendelea na mwendelezo tuliokuwa nao jana. Hoja ya moja ambayo hatukuimalizia jana ni ile ambayo natazamia tuimalizie asubuhi ya leo, msimu wa kupoteza wa Yakobo. Msimu wa kupoteza wa Yakobo, Jacob's lost season. Jacob's lost season. Na ninawakaribisha kusoma pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 31 mstari wa 36 mpaka wa 42. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 31 mstari wa 36 mpaka wa 42. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu lasema hivi: Yakobo akakasirika, akagombana na Laban. Yakobo akajibu akamwambia Labani, ni nini hatia yangu, nayo ni nini dhambi yangu, hata ukanifuatia namna hii? Umepapasa vyombo vyangu vyote, na kitu gani ulichokiona cha nyumbani mwako kiweke hapa mbele za ndugu zangu, na ndugu zako wakaamue kati yetu. Miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi wako wake hawakuharibu mimba, wala waume katika wanyama wako sikuwala. Kilichoraruliwa na hayawani sikukuletea, mimi mwenyewe nimetoa hasara yake. Mimi mwenyewe nimetoa hasara yake, wewe umekidai katika mkono wangu, ikiwa kilichukuliwa mchana au ikiwa kilichukuliwa usiku. Hii ilikuwa hali yangu mchana, jua likanipata, na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili, na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka, hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi ya mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Amen. Na hili ndiyo neno la Mungu. Na sasa tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, Mungu wa rehema, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Na sasa ninakuomba na kukusihi,
upende kusema na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. E Bwana, ulitume neno lako, nalo halitakurudia bure. Kwa hiyo tunazivunja roho zote za mpinga Kristo na nia na mawazo mabaya katika mioyo ya watu, roho la bumbuazi na wazimu na ujinga, na kila roho ishindanayo na neno lako tunaifunga kwa jina la Yesu. Tamalaki katika mioyo ya watu wako, utujalie na uvuvio wa Roho wako Mtakatifu katika hekima na akili na utashi na subira inayotoka kwako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu tuseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, katika kujadili mada yetu kutoka misimu mpaka kusudi, tunaangalia juu ya lost season, msimu wa kupoteza wa Yakobo. Jacob's lost season. Jacob's lost season. Na kile ambacho tunakiangalia hapa ni hoja ambayo sikuimaliza jana. Tuliangalia juu ya Yakobo na namna alivyokaa katika nyumba ya Laban na jinsi alivyokuwa na lost season. Alikuwa na muda wa kupoteza wa miaka 14. Miaka 14. Tuliangalia kwa taratibu, na mara nyingi kiuchumi makampuni yanaweza yakawa na lost season, muda wa kupoteza au muda wa hasara miaka 4, miaka 2, 3 mpaka 5. Lakini Yakobo alitumika kwa miaka 14 na akavunja rekodi pia ya kutembea kwenye kipindi kirefu ambacho alitembea kwenye negative. Na tuliangalia juu ya theolojia ya msalaba, kwamba kwa nini Mungu aliruhusu jambo hili litokee. Ni kwa sababu ya theolojia ya msalaba, lakini pia sheria ya mbegu, sheria ya mbegu. Na wakati huu tunapotafakari katika mafungo ya Kwaresma na katika siku hii ya 21 tunaendelea mbele. Kama nilivyosema, muda wangu hautoshi, na hapa ninaangalia sasa hoja ya kitheolojia na kifalsafa ambayo jana niliacha kwa sababu ya muda sikuweza kuzungumza. Hoja hii inasema hivi, ilikuwa ni hoja ya 3 kwa somo la jana. Actually leo nitazungumzia hoja hiyo moja. Yakobo alitumia miaka 6 ya mavuno na uzalishaji, na akawa na matuo mawili. Kila tuo moja liliangaliwa na watu 3,000. Hivyo makampuni mawili ya Yakobo yaliajiri watu 6,000. Yaliajiri watu 6,000 katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 32 na mstari wa 10. Katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 32 mstari wa 10, Biblia inasema, mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huo wa Jordan na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Na sasa nimekuwa matuo mawili. Mabibi na mabwana, matuo mawili ambayo Yakobo alikuwa nayo. Anapozungumzia juu ya matuo mawili, angalau kwa uchache unaweza ukaona utajiri ni kwa uchache, na kuangalia kufikiri kwamba hizi kampuni mbili za Yakobo za masuala ya ufugaji, alikuwa na matuo mawili, na tuo moja la ng'ombe, mbuzi, kondoo, sijui farasi na punda. Tuo moja lilikuwa linaangaliwa na watu 3,000, na tuo la pili lilikuwa linaangaliwa na watu 3,000, na alikuwa ameajiri watu 6,000 ambao walikuwa kwenye kampuni za Yakobo. Ni miongoni mwa makampuni makubwa. Ukisikia kampuni imetoa ajira stahiki za watu 6,000, ni kampuni kubwa. Mimi sijajua kwa sasa, ninaongea na mmoja hapa mwenye kampuni na ameajiri watu wangapi. Sijajua umeajiri watu wangapi katika kampuni ya kwako, lakini Yakobo alikuwa ameajiri zaidi hawa watu 6,000. Lakini hii kazi ni kazi ya uzalishaji ambayo aliifanya kwa miaka 6 tu. Miaka 6 alipokubaliana na Laban baada ya miaka 14 ya loss, ya hasara. Biblia inasema alikubaliana na Laban
akamwambia kila kitakachozaliwa chenye marakaraka na madoadoa kitakuwa cha kwangu. Na ilikuwa rahisi tu kuingia kwenye mkataba huu kwa sababu Labani alikuwa ni dhulumati, mtu wa dhuluma. Alimwambia ondoa vitu vyote vya marakaraka na madoadoa wote, wanyama wote wa madoadoa ondoa kwenye banda, alafu bakiza wale wa rangi moja, kama ni white white, kama ni black black, kama ni red red. Alafu hao wengine peleka mbali, peleka kama hapa tunafugia Pwani, basi we peleka Iringa au peleka Arusha huko. Yakobo akasema habari, Labani akasema hii ndio habari njema. Si unajua mtu akiwa kabaila lagai, akafurahi sana moyoni mwake. Akafikiri kwamba hawa wanyama ambao ni wa rangi moja mpaka waje kuzaa sasa wa marakaraka ambao ndio mshahara wa Yakobo itateki zaidi ya miaka tena mingine 50 au 70, na hii jamaa itazeekea hapa. Akafurahia Laban, mjomba wake. Biblia inasema Mungu alisema na Yakobo, akamwambia nenda katengeneze fimbo za mlozi, akaziweka huko porini. Biblia inasema wanyama wenye nguvu wakazaliwa wa marakaraka na madoadoa na milia, ndio waliojaza. Kwa miaka 6 tu alikuwa na mafuriko makubwa ya wanyama. Hivyo ndivyo Mungu anavyobariki baada ya mapito ambayo mtu anaweza akapitia, alafu ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya! Kipindi ambacho Mungu anaruhusu vitu vipite kwenye mikono ya kwako, si kila kipindi. Ndio maana nimesema tunahoja hapa kutoka misimu mpaka kusudi, na huu msimu wa miaka 14 ulibeba msimu wa miaka 6, na miaka 6 ilibeba msimu wa kuzaa taifa la Israeli na utajiri na heshima baada ya theolojia ya msalaba, theology of the cross. Mabibi na mabwana, hapa nazungumza juu ya Yakobo alivyosema juu ya kubeba hasara. Sasa amepita kwenye kipindi cha miaka 14 ya hasara, miaka 14 ambayo ni loss season. Amepoteza katika hicho kipindi cha miaka 14. Sasa hapa nazungumza namna gani ya kubeba hasara. Namna gani ya kubeba hasara? Tunapozungumza juu ya kutoka msimu mpaka kusudi, namna gani kipindi cha msimu wa hasara, how to carry the loss, how to carry a loss. Namna gani unaweza ukabeba hasara, how to carry a loss in your company, individually, in your family, kwenye taasisi. How to carry a loss. Na inapotokea pia mfumuko unaogusa jamii nzima. Leo Dubai biashara nyingi zinaharibiwa na mabomu, na umeona Watanzania wenzetu imebidi tupeleke ndege tuwarudishe nyumbani. How to carry a loss. Inapotokea tetemeko, inapotokea magonjwa kama COVID-19, inapotokea vita, inapotokea majanga ambayo ni asili ya jumla, lakini pia majanga private yanayoweza kumpata mtu kama mtu mmoja individually. How to carry a loss. Okay. Namna gani ya kubeba hasara? Katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 31 mstari wa 20, mstari wa 39, yawani sikukuletea, mimi mwenyewe nimetoa hasara yake. Mimi mwenyewe. Yakobo alibeba hasara. Na hapa ndiko ambako ukisikia watu wamekolapsi kiuchumi, wameanguka kibiashara, taasisi imefeli, nchi imefeli, mtu mmoja ameanguka kwenye huduma, ni wakati ule ambao namna gani unabeba, how to carry a loss, kwa sababu muda wa kupoteza upo na ni sheria, and how to carry it, namna gani ya kubeba hasara. Miaka 6 ya faida na miaka 14 ya hasara. Unaona hiyo loss na unaiona ile profit ambayo unaweza ukaiona pale. Sasa how to carry it, hiyo ndio swali ambalo nataka kuliangalia asubuhi hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Matokeo ya Yakobo ya kubeba hasara ni baraka
na jina la daima. Matokeo ya Yakobo ya kubeba hasara ni baraka na jina la daima. Mungu alimbariki Yakobo, alikutana naye, akambadilisha jina, akamuita Israeli. Yakobo akapambana na Mungu usiku kucha, akamwambia sikuachi usiponibariki. Kwa hiyo ni baada ya kubeba hasara. Katika Biblia kuna vijana wawili walibeba hasara ya kampuni, na hawa vijana walipata heshima inayohubiriwa, na nimeweka vijana wawili wa kiume na wa kike. Yakobo alipewa heshima ya kuzaa taifa kwa sababu alibeba hasara. Halafu Rutu alibeba hasara. Alibeba hasara baada ya mume wake kufariki, na baada pia ya baba mkwe wake pia kufariki, na baada ya pacha wa mume wake pia kufariki, akabakia na mama mkwe aliyoitwa Naomi. Na Biblia inasema Rutu akakubali kubeba hasara. How to carry a loss. Akakubali kuondoka na Naomi ambaye ni mzee, akaenda naye mpaka kutoka Moabu, akaenda mpaka Bethlehem. Alipofika Bethlehem, akakubali ku carry a loss. Akawa anaenda sokoni, anaenda mashambani kuokota masazo. Watu wakivuna, anaokota masazo, anakuja kwa ajili ya kumlisha yule bibi kizee, bibi kikongwe. Na hawa walikuwa mabinti wawili, kulikuwepo na Orpa na Rutu. Orpa hakuweza ku carry loss. Si kila mtu anaweza kabeba hasara. Most of them wana give up. Na watu walio wengi wana give up wakati wanaelekea kwenye kusudi. Wana give up, wanaishia hapo. Kama nilivyosema, Rutu hakuishia kwenye msimu, lakini Orpa mwali wa Naomi aliishia kwenye msimu. Akamwambia Naomi, thank you, goodbye, let me go. Nikatafute huko, mwenyewe ninafiga, nitakwenda kuolewa. Hatujajua habari zake huko alikokwenda. Tunajua habari za Rutu ambaye carry loss, alibeba hasara. Na kile ambacho kina kusaidia how to carry a loss, nilisema jana, uvumilivu. Hakuna kitu kingine kinachoweza kukusaidia kwenye maisha ya kwako zaidi ya uvumilivu. Subira, ustahimilivu, ambao sasa, na hiyo ndio theology of the cross, theolojia ya msalaba, ambayo sasa wakati huu haihubiriwi, haifundishwi. Watu wanadai haki, watu wanauana harakati, na jana nilizungumza na leo sitaki nirudie. Lakini ukiangalia juu ya uvumilivu, ustahimilivu, subira kama ya Ayubu, watu hawana subira, watu hawana ustahimilivu. Watu wanataka kuangalia zile green, wanataka kuangalia, macho yao yanataka kuona vitu vya kijani, hawataki kuona jangwa. Wanataka kuona malisho mabichi ya haraka, upesi, bila kuliangalia jangwa. Na Biblia inasema Rutu alienda na Naomi, akamuokotea yule bibi chakula kwenye masazo, kwenye mashamba. Akienda sokoni, anaokota, wale wanaomwaga anaokota, anafagia na mchanga, kama ni mchele, kama ni ngano. Akifika nyumbani, anapembua, anampikia bibi. Yule bibi alimwangalia Naomi, alimwangalia Rutu, akamwambia, kwa kuwa umenitendea jambo hili na umebeba loss, hiyo ni family loss. Amekufa baba mkwe, amekufa wanaume wote, hiyo ni family loss. Na Rutu alikeri hiyo loss. Akaenda akamwambia, nitakubariki. Akamtafutia mtu wa jamaa aliye wa karibu, na Mungu akamsaidia, akazaa kutoka kwa Boazi, akazaa mtoto ambaye ndiye amezaa wafalme. Swali la msingi hapa ambalo nataka kuuliza, kama ambavyo unaweza ukaona kwenye bango hili la Rutu pamoja na Yakobo. Huyu ni Yakobo aliyebeba loss, alibeba hasara katika nyumba ya Laban, na yeye akapewa heshima ya kuzaa taifa. Ni kijana aliyekuja kwenye nyumba hii akiwa a very young boy, na Mungu akamsaidia akaongezekea katika nyumba hii. Na yule pale ni Rutu
ambaye alicarry loss. Na wote wawili hapa, kinachowasababisha kubeba hiyo loss ni ustahimivu, uvumilivu, subira, ambaye haihubiriwi tena sasa hivi. Sasa hivi kuna prosperity gospel, pokea leo, Mungu anaenda kutendea, ukifika hapo nje tayari kila kitu kishaba. Hiyo bangi hiyo. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Na bangi haijawahi kumwacha mtu salama. Huyu mama akapewa heshima ya kuzaa wafalme wote wa Israeli, kuanzia Daudi mpaka Suleimani mpaka Yesu mwenyewe alizaliwa kutoka katika lineage ya huyu mama, na akaingia kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Huyu mwanamke anatamkwa kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu. Ndiye mama aliyenyonyesha wafalme kwa sababu ya subira, kwa sababu ya ustahimilivu, kwa sababu ya uvumilivu. Kile ninachotaka kuzungumza leo, je, vijana na waajiriwa wa leo, sio tu vijana peke yao, hata wale ambao wako kazini wenye age, waajiriwa wa leo, wanabeba hasara au wanasababisha hasara? Na hili ndio swali la kujiuliza. Hivi asubuhi unaenda kazini, nataka nikuulize, hivi wewe unasababisha hasara kwenye organization, kwenye taasisi, au unabeba hasara? At the question, makampuni na taasisi nyingi zinakufa na kufilisika, si kwa sababu nyingine yoyote, kwa sababu hakuna watu wanaobeba hasara. Yakobo si tu alibeba hasara yake, alibeba hasara ya kampuni, anabeba hasara ya kampuni, hasara ya taasisi anaibeba, na anasema ninajua ya kwamba nilibeba hasara yake, mimi nilibeba hasara yake. Mtu aliyebarikiwa anabeba hasara. Kuna watu hapa mnalipwa mshahara wa laki tano, milioni, milioni mbili, milioni tatu, milioni tano, mpaka kuna mishahara ya milioni 20. My question is, kila mwezi unafanya kitu kinachozalisha kwenye hiyo society, kwenye hiyo taasisi au kampuni au serikali au wizara. Mshahara wako, ni kweli kwamba unafanya kazi kwa mwezi, unazalisha kiwango cha na hiyo kampuni ina benefit kwamba unapatikana mshahara wako na vitu vingine, au wewe kiumbe mzito unabebwa tu kwenye mbereko? Na ndio maana watu wakiambiwa basi mwisho wa ajira wanakufa hapo hapo, kwa sababu wenyewe ni hasara, and they must die. Hamna namna nyingine, lazima wafe tu. Wataenda wapi? Viumbe wazito, hasara. Na mtu ambaye wakati mwingine ndio hasara kwenye kampuni, ana kila hila ya kutafuta kiti, position, abaki hapo. Ataenda wapi? Ataenda wapi? Hana mahali pengine pa kwenda, kwa sababu yeye ni hasara. Lakini Yakobo anamwambia Laban, let me go home, naondoka naenda zangu kwa baba yangu, kwa sababu saa yangu ya kuondoka hapa imefika. Nilishabeba hasara, let me go. Najua maisha yanaweza kuendelea zaidi ya hapa ambako nipo. Ndio hapo napozungumza kutoka msimu mpaka kusudi, na maisha ni marefu kuliko msimu. Life is longer than a season. Life is longer than a season. Kwa hiyo nataka niseme hivi, nataka ujiulize swali binafsi hapa duniani. Wewe mwenyewe, hili ni swali binafsi la kila mmoja. Hapa duniani unabeba hasara au unabeba hapa duniani unabeba hasara au unasababisha hasara? Yani lazima ujiulize, na kama hujajiuliza tangu zamani, umechelewa sana kujiuliza swali hili. Hapa duniani, hii dunia unabeba hasara au unasababisha hasara? Vipi kuhusu familia yako? Unabeba hasara au unasababisha hasara? Even kwenye familia yako unabeba hasara au unasababisha hasara? Hebu angalia hilo bango hapo, na labda utajifunza kitu fulani. Jiulize swali hili binafsi. Hapa duniani wewe unabeba hasara au unasababisha hasara? Naweza kumwona huyu mtu hapa na ukaangalia ukamwona anabeba hasara au anasababisha hasara? That's the question.
Lakini kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni kuhakikisha kwamba kwenye maisha ya kwako, jitahidi sana usiwe hasara, lakini uweze kubeba hasara ya kampuni, hasara ya familia. Yaani kuna wakati mwingine mpaka baba au mama, ni mama kabisa, amekubeba miezi 9 tumboni kabisa, lakini mama anakuangalia na anasema kwa kweli hapa nimezaa hasara. Yaani anakuangalia sema wanawake wote wamezaa, lakini kwako wewe hasara. Na hata ukiangalia wengine mnazaliwa 9, 10, 11, watatu, na hao wa nyota ya kijani 2, wengine mko hivyo kwenye familia zenu. Uangalie wewe kwenye familia, baba anakuona kama faida, kama mtu unayebeba hasara ya familia, au wewe ndio unayesababisha hasara ya familia. Kuna watoto ambao leo wanasababisha wazazi wao wanameza dawa za pressure, dawa za sukari, na wengine wanaenda kubadilishwa figo kwa sababu ya stress za watoto. Wanabeba hasara au wanabeba wao ni hasara au wanabeba hasara ya familia. You must ask yourself. Sasa wakati naposema kubeba hasara, na hapa napozungumza how to carry a loss, ninazungumza juu ya kijana mmoja kule Arusha wakati wa COVID-19. Alikuwa anafanya kazi na kwenye kampuni moja ya mwekezaji mmoja kutoka Canada. Na yule bwana alikuja hapa, ni mzungu, kawekeza, akanunua magari haya ya kupeleka watu, beba watalii, makosta, magari ya Land Cruiser ya kuwapeleka watalii huko kwenye mbuga za wanyama huku Ngorongoro na kwingine. Na kampuni ilikuwa inaenda vizuri. Ghafla ikatokea COVID-19. Kwa hiyo wakati ule COVID imekuja, kukawa na hiyo lockdown. Hakuna ndege, hakuna uwezekano wa kwenda. Kwa hiyo mzungu akabaki hapa. Na yeye ndiye alikuwa managing director, executive director. Akajitahidi sana kuhakikisha kampuni inaenda. Lakini ule muda wa COVID ulirefuka. Na hakuna sekta iliyoanguka kama sekta ya utalii, kwa sababu hakuna mtu ambaye anasafiri, hakuna ndege, hakuna mtu anakuja. Na haya sasa ni majanga ya asili yanatokea wakati mwingine bila kujipanga. Na kile kilichotokea, yule bwana alienda, watu waliokuwa wanafanya nao connection na transaction saa nyingine kwenye nchi yake wakakama, wengine wamekufa, kila siku ni death. Na wenzetu walikufa sana wakati ule wa COVID-19. Mwisho akawa kama kisiwa, hata kula na kucommunicate tena asaidiwe hana. Kwa hiyo magari yakapaki pale, watu walikimbia kwenye kampuni. Si unajua watu wanaangaliaga kijani, wanataka kuangalia malisho mabichi, na wana mstari wa kusimamia. Kando ya maji ya utulivu unilaza, naam unipa malisho ya majani mabichi. Asante. Kwa hiyo watu wengi wakaaga kazini, wakaacha kazi, madereva wakaondoka. Lakini kijana mmoja dereva tu akamwambia yule mzungu, mimi siwezi kuondoka, bado nadai mamilioni kwenye hii kampuni, siwezi kuondoka. Akamwambia no, just go, we have to close. Akamwambia siwezi kukuacha. Muda ulivyoenda, hata yule mwekezaji uwezekano wa kuendelea kuwepo hapo, hakuna kitu kinauzika, hawezi kuuza magari, hawezi kufanya nini. Yaani mambo yako hivyo vurundu. Nani ananunua? Na watu hawajui kama wanakufa. Wakati wa COVID kuna mtu alikuwa ananunua kitu hata umpe bure. Watu walikuwa wanaona kila saa wanakufa, walikuwa wanapiga nyungu. Watu wanajifukiza, watu wako ndani, watu wanahangaika na maisha. Hata ilifika mahali tukasema kwa sasa tunapigania kuokoa maisha na sio kuwekeza. Ilifika hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku yule dereva alicarry a loss. Kwanza kulikuwa kuna magari ambayo ni lazima ulipe insurance. Anasema mchungaji, niliuza shamba langu, nilikuwa nalima viazi uko, nikauza lile shamba, tukapata fedha, tena ilikuwa ni kanisa, tukaweza lipia baadhi ya magari insurance. Lakini nikaondoka na yule mzungu, kwetu sisi ni Umasaini huko,
Longido, nilikuwa nimejenga room zangu 3, tukaondoka na mzungu, tukafika kule Mpige Kiloriti, tukakaa pale madawa ya Kimasai, wenzake wanakufa kila siku, tukakaa naye nyumbani. Tulikaa naye nyumbani almost mwaka mmoja, karibu na miezi 7. Kabisa mzungu akaelewa kabisa na kuoga na ile kopo la kujimwagia hivi kabisa kwenye passport size, alielewa. Nafanya mchezo na uhai hapa duniani nini? Lakini tulikaa naye nyumbani. Na nilikuwa sijui kwamba hii hasara inaenda au COVID hii inaenda mpaka lini. Lakini kitu cha ajabu, kwa neema ya Mungu, hiyo COVID ilipungua, tulienda, baadaye kukaruhusiwa kusafiri. Ile tu kumeruhusiwa kusafiri, hana hata uwezo wa kusafiri, hana tiketi, hana nini. Akaniambia baadaye kidogo tulikaa, tukaona tuuze gari moja. Akaniambia hivi vingine, na kuamini kama ni mtu uliyeweza kuokoa roho yangu, na kuamini na kuachia hii kampuni na kuachia hivi vitu, let me go. Ndugu yangu amekufa, baba yangu amekufa, mama yangu amekufa, hata nikipiga simu tena hakuna mtu anapokea, let me go, niende nikaangalie. Alipokwenda kweli alikuta waliokufa wamekufa, alikuta walio hai wamekuwa hai. Alikuwa na transaction nyingi tu kwenye akaunti zake, lakini kwa sababu ya hiyo mifumo na wakati wa COVID hakukua vizuri. Baadaye Mungu akamsaidia, baada ya mwaka mmoja akaweza kupata nafuu na nchi karudi mahali pake. Ndio akamtafuta huyu jamaa, na huyu akabeba ile loss. Ilipoanza safari na akaanza kusukuma gari moja moja taratibu, ni dereva tour guide, lakini akasimamia. Yule jamaa baadaye wala kuhangaika naye, akatoka Canada akaja. Alipofika akamwambia, umeweza kuendesha mpaka hapa? Akamwambia okay, nimekuja kukuchukua wewe na mke wako na watoto, I have to go. Nimefungua kampuni kubwa hapa, tutafanya vingine, lakini kuna kampuni kubwa zaidi ambazo tunaweza tukafanya worldwide. Kwa hiyo ninavyozungumza hapa, Mungu akamsaidia. Akaniambia, mchungaji, mimi niko Canada, nilienda kwa sababu hiyo. Watoto wangu wamepata better education, watoto wangu wamepata fursa mbalimbali. Mimi mwenyewe Mungu amenisaidia, lakini pia tumejenga several hotels katika bara la Afrika, katika ukanda wa Afrika. Tumejenga mahoteli mengi, lakini kwa neema ya Mungu nilipata nafasi ya kukeri ile loss wakati ule wa COVID-19. Wako wapi wachache ambao wananielewa hapa? Wapo watu ambao ikitokea tu hasara, hao wameondoka. Ikitokea tu kesi kwenye kampuni, hao wameondoka. Hivi utaondoka katika makampuni mangapi? Nataka kukuuliza, unabeba hasara au unasababisha hasara? Lakini asubuhi ya leo nataka kuhubiri ya kwamba najua kwa hakika ya kwamba Mungu atakupa matuo kama ya Yakobo. Na mimi nachoweza kusema, nasema vumilia msalaba wako. Beba hasara kwa sasa, saa ya baraka inakuja. Maana hata Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu. Oh my God, oh my God, oh my God. Na mimi najua mbivu zinakuja. Wako wapi watu wachache wanaonielewa? Nasema mbivu zinakuja. Hautabakia pale pale kwenye machozi na hasara na kutembea kwenye kiwango kidogo kama unavyoweza kuona hilo bango hapo. Nataka nikuambie, ninajua kwa hakika Mungu atabadilisha haya maumivu ya kwako. Najua kwa sababu Mungu atakupa matuo kama ya Yakobo. Najua Mungu atakuinua kwa namna ya kipekee, lakini lazima ubebe msalaba wako wakati huu wa Kwaresma. Lakini pia mvumilivu hula mbivu, ni lazima ubebe msalaba wako. Msalaba unaweza ukawa ni msalaba wa aibu, msalaba wa uchungu, msalaba wa hasara, msalaba wa maumivu, msalaba wa laana, msalaba wa fedheha, msalaba wa kejeli na msalaba wa dharau. Lakini katika huo msalaba umebeba heshima ya daima. Oh my God, my God. Umebeba heshima ya daima. Umebeba heshima ya daima. Vumilia msalaba wako. Vumilia msalaba wako. Vumilia msalaba wako. Unaweza ukaona uvumilivu wa msalaba. Vumilia msalaba wako. Mimi sijajua ni wapi ambako unapita. Naomba uwe na ustahimilivu. Uwe na uvumilivu. Narudia tena, injili ya uvumilivu haihubiriwagi. Watu wanaambiwa tu kila kitu kiko tayari. Unaishi kwenye maisha ya ready-made type of life. Lakini nataka nikuambie, katika msalaba wako kuna aibu,
kuna uchungu, kuna maumivu, kuna hasara, kuna laana, kuna fedheha, kuna kejeli, kuna dharau. Lakini beba msalaba wako. Yule Mungu aliyemtukuza Kristo atakutukuza na wewe. Washindi wachache wangesema amina. Na mimi ninasimama hapa kuhubiri juu ya theolojia ya msalaba. Theology of the cross. From bitter to better. From bitter to better. Mungu atabadilisha uchungu wa kwako. Naangalia juu ya wanawake hawa watano. Wanawake watano. Nilihubiri juu ya theolojia ya msalaba. Juu ya wanawake hawa watano. Sara mama wa Isaka, Raheli mama wa Yusufu, mkewe Manoa, mama wa Samsoni, Rutu mama wa wafalme wote wa Israeli, Hana mama yake Samueli, Elizabeti mama wa Yohana Mbatizaji. Kabla ya kupewa watoto maarufu, walipewa kwanza utasa. Theology of the cross. Walipewa kwanza utasa na wakatembea na utasa na aibu ya utasa. Baadaye wamebeba heshima ya daima na ni wanawake wanaotajwa. Mabibi na mabwana, ninasimama kwenye hii madhabahu kama Mungu aishivyo na Kristo aishivyo. Nataka nitangaze from bitter to better. Wako wapi wachache wanaosema amina? Huyo Mungu aliyetenda kwa wanawake hawa na atende tena kwenye maisha ya kwako. Washindi wachache wangesema amina. Na nasimama hapa na ninatangaza waziwazi ya kwamba maisha ni marefu zaidi kuliko msimu. Life is longer than a season. Maisha ni marefu zaidi kuliko msimu. Haijalishi ni msimu gani ambao unapitia leo. Maisha ni marefu zaidi kuliko msimu. Na mimi mabibi na mabwana, ninasimama kwenye madhabahu hii kama Mungu aishivyo, yule aliyemtoa Yesu, na Yesu tunayeabudu na kuomba na wakati huu wa Kwaresma, from heaven to earth, from earth to cross, from the cross to the grave, and from the grave to the sky. Mungu atakuinua. Oh my God, oh my God. Najua Mungu atakuinua tena kwa jina la Yesu. Huyo Yesu aliyepita kwenye hizi nyakati, anajua nyakati ambazo unapitia. Katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 12. Katika kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 4 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: najua kukosa lakini pia najua kupata. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 12, Biblia inasema najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. That is theology of the cross. Hiyo ni theolojia ya msalaba. Na mimi nataka nikuambie, Mungu anaporuhusu mapito ambayo unapitia, sio kwamba amekuondoa. Alimuondoa Yesu kutoka kwenye kiti cha enzi, akamleta duniani, akazaliwa horini. Hebu nirudishie tena hiyo picha hapo uweze kuiona. Na nataka nikuambie, yeye aliyekuja kutoka mbinguni, akaja dunia yenye dhiki, akatoka duniani akaenda msalabani, akatoka msalabani akaenda kaburini. Alipotoka kaburini alipaa juu mawinguni. Bwana unipandishe, Bwana uniinue. Mbele ninaendelea. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema Bwana unipandishe? Najua Mungu atakuinua tena. Wako wapi watu wachache wanaoweza kusema amina? Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutangazia kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Mungu, Mungu atakuinua tena. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema amina? Mungu atainua tena kwenye kipawa. Mungu atainua tena kwenye karama. Mungu atakuinua tena kwenye maisha ya kwako ya kawaida. Hatawainua na watoto wako tena. Hata kama leo ana majina mengine, Mungu atawabadilishia hayo majina waliopewa na dunia, lakini Bwana atawainua tena. Oh my God. God do it again in the name of Jesus. Washindi wachache wangempigia Jehova na makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Ayubu akasema, najua mteteaji wangu yu hai, baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi na pasipo mwili huu, mimi nafsi yangu nitamwona Bwana. Naam, mimi na wala sio mwingine nitamwona Bwana. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema nitamwona Bwana?
Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie nitamuona Bwana. Ngozi yangu imeharibiwa, uonekano wako umeharibiwa, namna unavyoonekana umeharibiwa, uchumi wako umeharibiwa, maisha yako yameharibiwa, mipango yako imeharibiwa. Baada ya ngozi hiyo kuharibiwa hivyo, wewe nafsi yako utamuona Bwana. Wako wapi watu wachache wanaosema nitamuona Bwana? Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutangazia aishivyo Kristo, ukamuone Bwana. Wako wapi washindi wanaosema amina? Ukamuone Bwana kwenye kazi ya mikono yako, ukamuone Bwana. Ikiwa Yakobo alimuona Bwana akaitwa Israeli, ikiwa Rutu alimuona Bwana akazaa wafalme, na iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wachache wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Hebu rudisha hilo bango la Ayubu. Ayubu akasema, ni kweli ngozi yangu imeharibiwa, ni kweli ngozi yangu imeharibiwa, najua mteteaji wangu yu hai. Oh my God, ninasimama kwenye hii madhabahu, mteteaji wako yu hai kwa jina la Yesu. Huko kazini yu hai, kwenye maisha ya kwako yu hai. Hauko peke yako, una mteteaji. Kwenye hiyo kesi una mteteaji, kwenye hiyo dhuluma una mteteaji, kwenye hiyo hasara una mteteaji, na mteteaji wako yu hai. Pigie Jehova na makofi ya shangwe. Haleluya! Juzi namaliza, nimepokea ushuhuda hapa nilipo, nina furaha. 20 years yuko Marekani, anatafuta green card, amefaili. Mara hii apate uraia wa Marekani. Sasa akaenda mahakamani, akanipigia simu, akaniambia, mchungaji, na kwenda kwenye mahakamani kwenye kesi ya mwisho. Ni miaka 20 nimehangaika kutafuta uraia hapa na nimekosa, na kipindi hiki cha Trump. Kwa hiyo mchungaji, niombee. Lakini sijui nikikosa hii kesi, nikishindwa, narudishwa nyumbani under escort. Sifai kuwepo kwenye nchi hii tena. Nikamwambia jambo moja, mteteaji wako yu hai. Oh my God, oh my God. Akanambia sawa, akanambia lakini na mwanasheria mzuri. Nikamwambia no, sijui kwa nini. Nikamwambia wala juu ya mwanasheria mimi sijui, lakini mteteaji wako yu hai. Unajua kitu cha ajabu, amefika mahakamani, anapiga simu kwa mwanasheria, mwanasheria anamwambia nina dharura kubwa na siwezi kuja kwenye hiyo mahakama. Alimwambia siku 2 kabla, akaanza kutafuta hawa watu wa immigration na kule mahakamani. Mahakama za Marekani akamwambia hii ni high court, tumeshaandaa majaji, tumeshaandaa kila kitu, tutahukumu. Kwa hiyo kama mwanasheria wako ana matatizo, sisi hatutahangaika. Akanipigia simu akaniambia, mchungaji, mwanasheria amesema hawezi kuja. Nikamwambia wanasheria wanaweza kuamka asubuhi wana tumbo la kuharisha, hawezi kuja mahakamani. Lakini Mungu, oh my God, oh my God, oh my God, mteteaji wako yu hai. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Hatutetewi na wanadamu, tunatetewa na mbingu, tunatetewa na Jehova. Ungempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Nikamwambia hao wanadamu wanaweza kuamka asubuhi wana malaria, wanaweza kuamka asubuhi wana kizunguzungu, hawezi kusimama. Wanadamu wanaweza kuamka asubuhi figo zimefeli, amepata heart attack, ameparalyze. Ndio jaji, ndio mwanasheria wako. Lakini achana na wanadamu, mteteaji wako yu hai. Nikamwambia dada, nenda, nitakuombea. Akafika mahakamani. Sasa wakamwambia hatujawahi sisi kufanya kesi ambayo haina mwanasheria na wewe na mtu akashinda, lakini unafanyaje? Akamwambia I believe myself kwamba Mungu ninayemwabudu mteteaji wangu yu hai. Wale wakamuuliza maswali, mlima maswali ya kisheria, ya vifungu vya sheria. Yeye hajui kifungu chochote, anajua tu imeandikwa katika Biblia, mteteaji wangu yu hai naye atanipiga. Akarudi nyumbani, yuko so down. Wakamaliza wale, kesi ikairishwa, wakamwambia tutakupa matokeo.
siku 3 baadaye, wiki moja baadaye, destiny yangu na hatima yangu inaharibika. Oh my God, nimepigiwa simu na kutumiwa email kutoka mahakamani. Umeshinda kesi, umepewa green card. Oh my God, oh my God. Kaambia kwa hiyo wamepitisha kwa lawyer, umefanikiwa, umeshinda. Mungu amempa kushinda kesi bila mwanasheria wakati huu wa Trump, wakati ambako tunaonekana hatufai. Oh, Bwana ametustahilisha. Washindi wachache wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Oh, ninajua ya kwamba mteteaji wako yu hai. Mpigie Bwana makofi mengi. Piga tena, Yesu asikie. Haleluya. Kwa hiyo nimepata raia mmoja huko. Ukisikia nikiaga hapa naondoka huko, na watoto nimezaa. Na mimi nazaga bila nyota ya kijani. Yaani nazaa mfululizo. Hebu inua mkono wako, nataka niombe kwa ajili ya kwako asubuhi ya leo, alafu mpigie Bwana. Na mimi nasema kwa resma hii, ikiwa huyu dada ameshinda kesi bila mwanasheria, ninawaona washindi wengi wako hapa. Naona washindi wengi watakao shinda, na zaidi ya kushinda, mteteaji wako yu hai. Life is longer than a season. Jioni hii ya leo ni Friday prayer. Tutaomba sana leo jioni kwa neema ya Mungu. Hakikisha unashiriki na sisi katika ibada ya maombi ya jioni hii ya leo. We have to pray. Tumezungumza mambo mengi katika juma hili na tunataka kuomba. Ninawaomba ninyi mlioko hapa na wale wanaoabudu nasi online, hakikisha jioni unafika kwenye mlima huu. Let me pray for you. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Umelituma neno lako, nalo halitakurudia bure. Ninaomba Mungu Mwenyezi, wapiganie na kuwatunza watoto wako. Ninaomba sasa usikie sala na dua na maombi ya watoto wako daima. Katika mafungo ya Kwaresma ya mwaka huu ukawatendee. Walio wagonjwa warudishe afya, wanaopita mapito magumu wavushe katika bonde la vilio, na katika mito ya machozi ugeuze aibu yao kuwa fahari. Wabariki sasa na daima. Zikubali dhabihu na sadaka tunazoleta madhabahuni pako asubuhi ya leo. Tujalie tena Bwana jioni ambayo tunakuja katika mlima huu wa maombi, na tuna maombi ya juma zima. Baba, ninaomba umjalie kila mmoja kuwepo hapa jioni hii ya leo. Nimemuombea kila mtu ofisini, kazini, kwenye familia. Ninamtaja mbele za uso wako. Umpe neema ya kuwepo kwenye maombi jioni hii ya leo. Wabariki watoto wako waingiapo na watokapo sasa na hata milele. Katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, wote tuseme amen. Na sasa inamisheni vichwa vyenu, pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingie hapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya.